Okay. Okay, kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ndiye rais wa watu wa mashinani wa Nakuru County. So jambo langu leo ni kumuhusu bwana Fred Matiang'i, na kumekuwa na tetezi mingi sana. Mara wanasema Fred Matiang'i ni muoga, kwa magazeti wanasema Fred Matiang'i, wengine wanasema Gen Z wanampenda Fred Matiang'i, wengine wanasema kura za Wakisii ni chache tu katika taifa letu la Kenya. Mimi leo kama rais wa mashinani ambaye anakaa na wananchi wa mashinani na najua mwelekeo wa siasa ya taifa letu la Kenya, maoni yangu ni kwamba bwana Fred Matiang'i kuna namna mbili ambayo naweza nikamchambua. Ya kwanza, huyu ni mtu ambaye ni jaziri, ambaye kweli akipewa nafasi mzuri anaweza akapewa kiti cha urais ili aweze kuongoza taifa letu la Kenya. Kwa nini nasema hivyo? Ukilinganisha William Samoei Ruto na ulinganishe candidates wengine ambao pengine wanatazamia kuwania kiti cha urais mwaka wa 2027, Fred Matiang'i ni mtu ambaye amekuwa exemplary because he has served in several dockets: Ministry of Land, Ministry of Education na Ministry of Interior. Hizo ni baadhi ya ministries tatu ambazo zinampa nguvu bwana Fred Matiang'i Okengo kuwania kiti cha urais, na tukasema kwamba kweli mzee atapata hicho kiti. Na ujiulize kwa nini wakati wa maandamano ya ndugu zetu wa Gen Z walimwendozi wakasema tunataka tumfukuze bwana William Samoei Ruto alafu tumlete bwana Fred Matiang'i awe rais wetu. Ni sababu hawa watoto kweli walimpiga msasa, na apart from ile tu scandal ya Ruaraka Land ambaye alikuwa involved na koti limuondolea hayo mashtaka, nadhani sidhani kama yeye pia amepakwa matope kama watu kama kina William Samoei Ruto ambao wamepiga watoto tear gas, ambao wame initiate abductions, ambao wamekuwa na tribal hiring, ambao vile vile juzi wameongeza ushuru wa taifa letu la Kenya na wamekuwa na overborrowing. Hizo zote zinafanyika, lakini hakuna maendeleo ambayo unaweza sema kitu kama super highway vile Uhuru Kenyatta alijenga ukasema Uhuru amejenga nani, William Samoei Ruto amejenga hii kitu kama SGR wakati Kibaki na Raila Amolo Odinga waliinitiate, Uhuru akakuja akaimplement ukaonyesha hivi. So Fred Matiang'i huyu ni mtu ambaye pia akiwa ofisini hii ni mtu ambaye hataki mzaha yenye huwa tunaona mtu kama Ruto, mtu anakisiwa kuiba mabilioni ya pesa alafu yeye anacheka na yeye na anamdefend. Ndio ujue William Samoei Ruto hawezi match skills za leadership za bwana Matiang'i. Huyu ni mtu ambaye licha ya wananchi kumkataza, aliappoint the running mate from Nyeri. Huyo running mate alikuwa corrupt, and by the time Ruto was a deputy president, he knows very well that his boss Uhuru Kenyatta had implicated the former deputy president Rigathi Gachagua into a corruption scandal, where it was revealed that during the tenure of his brother then, Mr. Nderitu Gachagua, who was the governor of Nyeri, there was massive looting through tenders at the county government of Nyeri. But still, William Samoei Ruto considered picking a man of the caliber of Rigathi Gachagua to be his running mate. Now, even before Rigathi Gachagua was impeached, that one alone shows you that Ruto likes associating himself with the corrupt individuals. Secondly, after assuming the office of the deputy president and president respectively, after the 2022 concluded elections, Ruto also not only usher in his deputy president, but he also ensured that the cases that were following him were dropped by the High Court. There was an influence from the State House
before the court cases were finally dropped, the cases which were facing Rigathi Gachagua. Recently, during the impeachment process also, we overheard some of the UDA, or rather the Kenya Kwanza legislators, they were castigating Gachagua, saying that we are going to reintroduce some of the cases which were dropped as a result of you becoming the second in command in the house on the at the house on the hill, that is State House. So huyo mtu ambaye amefanya na mtu corrupt kazi, ina maana yeye ndiye alikuwa corrupt kwanza. So watu kama hawa, ndugu yangu, utawalinganisha na Fred Matiang'i? I'm not saying that Fred Matiang'i is the best candidate. We have so many other candidates that can lead Kenya apart from Fred Matiang'i. But since today the topic of concern is Fred Matiang'i, then I can adamantly tell you without fear of contradiction that you cannot compare William Samoei Ruto to a man of the caliber of Fred Matiang'i. Because despite the man having gone to school, he knows what he does. He is a clean man from South Nyanza region. And if you want to see or know that President William Ruto fears Fred Matiang'i, whatever that transpired few months ago at the Gusii Stadium, after Raila Amolo Odinga had earlier on made some sentiments concerning the presidency race, which was involving Fred Matiang'i, where Raila asserted that the Gusii community votes were so minimal to make Fred Matiang'i a president. These were sentiments that were coming from a man whom the Gusii community has been voting as a bloc for so many years. Kenyans maybe expected that Raila Amolo Odinga will come out and back up Fred Matiang'i, because Fred Matiang'i is coming from the Gusii community that has held Raila Amolo Odinga's hand for so long. But analysts later on came to discover that this man was not speaking his own words, Raila Amolo Odinga. He was speaking as one of the strategies William Samoei Ruto will be using to undermine Fred Matiang'i's presidency come the year 2027. Ukitaka kujua Fred Matiang'i ni mtu ambaye ana msimamo mzuri, then Uhuru Kenyatta ambaye economy yake hawezi linganisha na hii ya sasa ya William Samoei Ruto, hangekubali kumback up. Na Uhuru Kenyatta ni baadhi ya wale marais wachache ambao wameambia wananchi wa Kenya ukweli. 2022 Uhuru alituambia vile Ruto ni mbaya, vile yeye ndiye amekaa na yeye na anajua huyo ni the corrupt individual ambaye yeye afadhali ajaze pesa kwa magunia kuliko kumhudumia mwananchi wa chini. Sasa kama rais kama Uhuru Kenyatta alionelea aseme ukweli wa Ruto, na huyo Uhuru Kenyatta ndiye ameweka mbele Matiang'i kwa chama chake cha Jubilee Party, huyo Matiang'i aje awe rais, wewe huoni kwamba anajua haogopi Ruto na hawezi kumbaka hapo Ruto vile watu walikuwa wanatarajia? So Raila Amolo Odinga alipigiwa kelele kwa stadium huko Gusii wakati wa hiyo mechi, kwa sababu Wakisii walifikiria yeye atakuja kuendorse kijana yao, lakini yeye badala yake akachagua kuungana na mtu ambaye amekandamiza Wakenya katika taifa lao. Na ndio maana siku ya leo mimi ningependa kumcaution jamaa mmoja anatoka Homa Bay County ambaye anaitwa Peter Obondo Kaluma. Peter Kaluma, you don't know the man you are addressing. Just because Fred Matiang'i jetted in with the few individuals at the airport, people in the company of Jeremiah Kioni waiting for him, that does not mean that Matiang'i is a weak candidate for Jubilee Party. Wait and see. Watch this space. 2027 is far away. And when the campaigns will begin, that is when you realize that Matiang'i is not a man to undermine. Lastly, if you want to know that President Ruto is fearing Matiang'i, he is the one behind the ambitious
declaration by the former president of the Supreme Court, that is David Maraga, that he is also going to vie for president. If Gusii community was to be serious, then you can never match the skills of the former CJ David Maraga to those one of the young and energetic and vibrant Fred Okengo Matiang'i. So huyo David Maraga anaenda kupewa mabilioni ya pesa ambayo atatumia kudeclare his candidature na aseme kwamba yeye kwa sababu alitetea Wakenya kutupilia mbali ushindi wa Uhuru Kenyatta, yeye atasimama kama rais. Akisimama nini kitakachotokea? Kama David Maraga atasimama, automatically hiyo blogger ambaye ingeenda kwa Matiang'i yote Wakisii wataipiga mara mbili, wachache kwa Matiang'i, wengine iende kwa David Maraga. Na haya yatakuwa ni makosa makubwa sana, kwa sababu kama nyumbani hujapigiwa kura kama block, hata kwenyu ambako away from home huwezi ukapata kura ambayo imeshikamana, hata Wakikuyu hawatampea yote. Na upande wa Wakikuyu vile vile ndio ujue Ruto anamwogopa Matiang'i, anaenda kuhakikisha ya kwamba amesimamisha kijana mdogo ambaye mnahurumia sasa hivi kidhani anadhulumiwa, Ndindi Nyoro. Atapewa mabilioni ya pesa, Ndindi Nyoro atasimama urais. Atakaposimama urais Ndindi Nyoro, kitakachofuata atagawanya pia kura ya mlima. Kura ya mlima ikishagawanywa, hapo hivyo pia wale watu ambao wa Mnyoro ataweza kuwa nao kama Kalonzo Musyoka, kuna uwezekano mkubwa their win or victory is going to be compromised. Sasa haya yote yanafanyika not because Ruto is willing to contest with a man of the caliber of Matiang'i, but rather is doing all this theatrics to ensure that he locks out those who are more competitive than him. Na ndio maana mnamuona juu ya gari, ndugu yetu anasema wale ambao wanaenda kubishana na mimi 2027 wajipange, wajitayarishe. Anasema na hicho kiburi kwa sababu anajua anafili candidate huko Kisii na afili mwingine Murang'a. Sijui kama tunaelewana. Akishafanya hivyo basi hao wengine Raila Amolo Odinga pia watampea nusu, lakini kuna Wajaluo ambao wameenda shule hawatakubali kumfuata Raila Amolo Odinga akimuendorse William Samoei Ruto. Na ndio maana mmeona watu werevu kama kina James Orengo, watu werevu kama kina Babu Owino, watu werevu kama Edwin Sifuna, au wamesema hawezi wakafuata Raila Amolo Odinga, na wanamwambia peupe kwamba a good dancer is that one who knows when to exit the stage. Raila Amolo Odinga is continuously dancing on the stage, na amecheza staili zote kwa stage mpaka Wakenya wamesema imetoshea hapo, lakini yeye ana insist. And by the way, even if I don't come from the Luo community, why will Kenyans or Luos embrace following a man who has been joining the government day in, day out after losing an election, whether the election has been stolen from him or the election he loses genuinely? Why will he be joining the government and then you continue singing and dancing to the tune which he sings after backing billions of shillings to his house? So ni makosa makubwa, lakini kama Samoei Ruto atazuiwa mapema, Gen Z wataprefer kijana ambaye anaitwa Fred Matiang'i, sio Maraga, sio Ndindi Nyoro, sio Raila Amolo Odinga, na sio Kasongo ambaye ni muongo. Na ndio maana nawaambia ya kwamba William Ruto kwa kweli ataenda tamu mbili, mpende msipende. Yaani tamu ya kwanza miaka 5 kwa State House, tamu nyingine miaka 5 kwenye jela. Hiyo ndio miaka 10 ambayo namaanisha. Asanteni sana. Matiang'i amefanya kazi sana. Kwanza akiwa kwa ministry ya land ambayo wewe hujanitajia, Fred Matiang'i alifanya kazi kubwa. Kulikuwa na wizi wa mashamba na mahali fulani kunaitwa Kihiu Mwiri in Murang'a, kulikuwa na watu ambao walikuwa na utapeli mkubwa wa mashamba.
ulikuwa unauziwa shamba title deed, kumbe mtu mwingine alishapewa. Hiyo cartelism ilikuwa inaendelea mahali kunaitwa Kihiu Mweri in Murang'a, because that time I was there when he was a minister around the year 2015, 2014, 2016. Fred Matiang'i alileta liberation kubwa kwa Ministry of Land na watu wakaanza kupata haki zao. Katika Ministry ya Education, Fred Matiang'i alikuwa akisemekana anakuja mahali kama Nakuru County. Kulikuwa na walimu, principal, classroom teachers, county directors na curriculum support officers walikuwa wanatembea kwa kukimbia. Walikuwa wanahakikisha kila kitu kimenyooka. Ukikuja kwa mambo ya wizi wa mtihani, Fred Matiang'i alichangia pakubwa kukomesha wizi wa mtihani. Na alifanya vizuri kwa sababu hakuna haja tukue na nje ambayo inabusi vile watoto wameenda university karibu 1,000,000 na hao watoto wameenda university kwa sababu wameiba mtihani. The outcome of the stealing or the cheating in the exam will be that we have the fake doctors, we have the fake 4 men and 4 women ambao wanatujengea mijengo, magorofa zitatuporomokea. And by the way, if you wanted to measure the quality of education, look at the kind of development that a country receives. So huyu mtu ambaye aliondoa wizi wa mtihani na cartelism kwa mashamba na kwa Ministry of Interior, pia alipigana na bandits from across the country, walimuogopa sana. Huyu ni mtu ambaye akiwa urais amepewa na yeye ni commander in chief, anaweza endesha inji vizuri sana. Watu wana embrace change. William Ruto alikuwa ni candidate mzuri ukilinganisha na Raila Amolo Odinga mwanzo. Japokuwa wengi wetu tulikuwa tumempigia kura Raila Amolo Odinga. Penye William Samoei Ruto aliharibia ni kukuja kudanganya Wakenya. So Wakenya mimi sidhani kama walikuwa na makosa kwa kumpigia bwana William Samoei Ruto kura. Lakini yeye kuja kuwageuka na kupandisha taxes na kuambia kwa macho kwamba mpende msipende nitawakalia ngumu, na akapandisha kila kitu kuanzia masomo, matibabu, chakula, umeme na usafiri. Hapo ndipo aliharibia. So Gen Z si eti wanaota wanaposema ya kwamba wanampenda Matiang'i. Gen Z wanamwendosi bwana Fred Matiang'i kwa sababu ama kwa kuwa Fred Matiang'i ameonyesha, amedhibitisha through the ministries that he has ever led while he was serving as a minister that he can actually work for the betterment of a country of the caliber of Kenya. Thank you so much. Tuonane next episode.